mbalimbali mnayemwona anayo sifa ya kuwa askofu, na ndiyo maana anachunga kanisa, ndiyo maana anasimamia kanisa. Lakini sasa tunahitaji mtu mmoja tu, na Mungu anahitaji huyo mmoja aitwe askofu. Na akiwa askofu asifikiri kwamba yeye ni bora kuliko wachungaji wengine, na yeye ni mchungaji. Kuna askofu mmoja kule Kenya, baada ya kuwa amechaguliwa na amewekwa kuwa askofu, sasa watu siku hizo wamezoea kumwita mchungaji. Mama mmoja akamwita mchungaji za siku nyingi, alikuwa kumwangalia, akamwambia unaniita mimi mchungaji? Hivi nafikiri mchungaji kama hao? Ameshasahau kwamba yeye ni mchungaji, kwa sababu kuwa askofu hakukuondoi hadhi ya kuwa mchungaji. Wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unafanya kazi katikati ya wachungaji. Na askofu ni symbol of unity kwa Kiingereza. Askofu ni alama ya kuliunganisha kanisa, ili kwamba walei na makasisi wafanye kazi pamoja kwa ushirikiano, na yeye askofu akiwa anawasimamia na kuwaelekeza namna ya kufanya. Askofu haina maana ya kwamba ni bora kuliko watu wengine wote. Tena kwa taarifa yako, Mungu ana tabia ya kuchagua vitu vinyonge ili ndio uweze kuwa katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ukichagua kuwa askofu, ujue kwamba wewe ndiye mnyonge kweli kweli. Mungu ni kwa neema yake tu ameamua kuchagua kuwa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi historia ya maisha yangu sitaki kuisimulia hapa, lakini wapo wachungaji ambao tumesoma nao wananifahamu. Mimi hata nilipoambiwa niingie darasa la Kiingereza, sio Kiingereza, niliwaambia mimi sikuitwa kujifunza Kiingereza, nimekuja nihubiri, nikifunza naweza kuhubiri, mimi nikahubiri tu huko. Tena nikamwandikia askofu nikamwambia, kwanza unanichelewesha miaka mitatu yote ya nini? Nataka kurudi mimi kwenda kuchapa Injili. Lakini baadaye nikamaliza, baadaye kuchagua kuwa askofu wa Tabora, mimi ni mmoja miujiza ambayo Mungu alifanya katika dayosisi ya Tabora. Mimi sikuwa mmoja wa wale ambao walifikiriwa kwa maskofu. Wakati tuko Kongo tunasoma, kuna wengine walikuwa wanasema, ninyi bwana mnasoma kwa wachungaji wa vijijini. Watu wa mbele ndio mnasoma tu kwa wachungaji wa vijijini. Kumbe hakuna kwa kwa nasema na askofu ambaye alikuwa anadharauliwa sana. Mungu anamuinua mtu kutoka chini kumweka pale juu. Ukiona umeinua kutoka chini kama pale juu, usifikiri kwamba wewe ni bora. Kweli kabisa, wewe ulikuwa dhaifu sana. Mungu ameona kuinua tu kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata Daudi alikuwa anachunga wanyama kondeni. Na Mungu alipokuwa anatafuta mfalme wa Israeli, waliitwa wale wote ambao walionekana wana uwezo na nguvu. Lakini Mungu akasema, katika hawa wote sijaona mfano. Unajua kwa nini Mungu anafanya hivyo? Mungu anafanya hivyo kwa sababu kama akikuchukua kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako, ni rahisi sana kufikiria kwamba umeyafanikisha yote hayo kwa sababu una huo uwezo. Lakini kama ukiwa mnyonge, Mungu atakuinua kutoka katika unyonge ule, utaendelea kumtukuza Mungu kwamba wewe ni umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ninavyomwona Mungu katika maisha yangu siku zote. Kila linalofanyika huwa namwadhimisha Mungu kwamba amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nimesherehekea miaka 10 sasa ya kuwa askofu mwaka huu. Miaka hii 10 naitazama kama ya muujiza kwangu, kwa namna Mungu ambavyo ameendelea kuendeleza dayosisi ya Tabora, ameendelea kuendeleza uhusiano wetu wa wachungaji na walei, namna ambavyo tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano. Ni neema ya Mungu, sio kwa ujanja na ujuzi wote. Ikiwa kwa ujanja na ujuzi wote, nilikuwa sifai kabisa. Mimi baada ya kuchaguliwa kuwa askofu, hata kuna mtu aliniandikia message akasema, eti na yanachakupewa umekuwa askofu, eti na chakupewa umekuwa askofu. Kwanza kuna shefu ya kuwa askofu? Nikamjibu nikamwambia, ni kweli kabisa, mimi sina shefu ya kuwa askofu, lakini Mungu kwa neema yake Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokutana kuchagua, tusipoangalia yukoje, anatembeaje, macho yake yakoje, urefu au ufupi, tusiangalie mambo ya namna hiyo. Si tuombe ili Mungu kwa neema yake atuchagulie askofu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.